Today is a day. Boresha imeweza kusherekea bwana anniversary. Na jamani, kama wewe umekosa campaign, tuko tunasema hashtag washa data. Washa data jamani, tuwasheni data. Kwa sababu it's an online radio kama mnavyofahamu. Na siku ya leo kama ilivyokuwa kawaida, tumemwalika yani the man himself, the idea behind Boresha Radio. So without further ado, he's here in the studio with us and he's smiling and I hope he has a lot to share with us. Na hata wewe unaisikiliza this morning unaweza kupata chochote kitu kuhusiana na Boresha na ukaelewa na pengine ukaendelea kutufuatilia, au wewe ambao hujawahi kutusikiliza ukaamua tusikilize basi. Karibu sana, jitambulishe mtu aweze kupata picha who they're going to listen to this morning. Asante sana TK. Mimi naitwa Musa Sango kama ulivyonitambulisha. Mimi si ni ngumu kujieleza, lakini kwa ufupi nilianzisha mwanzilishi wa Boresha Radio. Na okay. Miaka mitano iliyopita ilikuwa wazo, sasa hivi ni Boresha, unaona uko hapa na furaha sana na kwa mahojiano. Tunaweza kwenda mbele kwenye achievement. Big achievement. Tunategemea kualikwa kwenye kitu kwenye mtangazaji kama wewe. Unanifanyia mahojiano. All right. Hongera sana. Kwanza, yani that's, you know, I forgot to say the, you know, congratulatory marks. Hongera sana. You know, just being there and you saying that miaka mitano iliyopita. You know, when you speak of it, you know, somebody would just take it easy and simply just because umesema miaka mitano. Lakini mtu akitafakari na sasa, yo, imekula chumvi kidogo. Unajua kuna kiasi, unajua mtu anikiselebrate miaka ile mitatu. Anaona, yani kuna kitu nimekianzisha mpaka sasa hivi kiko sambamba na kiko sawa. It's a blessing kwa kweli. So hongera sana kwako wewe na pia kwa team nzima na all supporters of Boresha Radio, hata msikilizaji anayesikiliza asubuhi ya leo. Hongera sana kwako kwa kuweza kuwafanikisha, sababu without them of course you ungekosha ushakata tamaa, hata pengine ungesema ungesema bwana hakuna hata audience, hakuna nini, what impact am I doing? Anyway, just to begin with, kwa nini Boresha? What was the idea behind? And in that essence, why an online radio? Na sio 99 nini nini, you know, easy station, frequencies, FM, Why Boresha? Boresha unajua it's to improve, Okay. Improve, unajua. The Swahili word, exactly. The Swahili word exactly. Of improve is Boresha. Yes, to improve. Certain angles, certain environment, you know, kutaka kuboresha kitu. So Boresha started as radio program. Sawa, ilikuwa program inaitwa Boresha Biashara. Kwamba tulikuwa tunafanya campaign, I would say, or advocacy on business environment. Kwa small and medium enterprises. Kulikuwa kuna changamoto nyingi miaka kama 10 iliyopita hivi. Hadi baada kukaja na kitu kitaitwa blueprint. Ambao wanaangalia changamoto za wafanyabiashara wadogo nyingi. Wanaangalia how to solve them. Sasa tulikuwa chini ya mradi mwingine mkubwa ambao unaitwa Best Dialogue. Sasa na sisi tulikuwa tunayo component ya kufanya awareness ya Best Dialogue. Walikuwa wana support wajasiriamali wadogo kuwapatia uwezeshaji wa finance ili waweze kufanya tafiti mbalimbali. Lakini sasa zile tafiti mostly zilikuwa zinakaa kwenye makabati. Na sisi tulipewa kazi ya kuweza kuzi digest for public to understand what's going on around small and medium enterprises. Na our audience of course ilikuwa ni Tanzania mainland and Zanzibar. Lakini pia tulikuwa tunaangalia zaidi internationally pia. Lakini no, mostly ilikuwa ni policymakers. So that was the target. Wao ndio walikuwa wanatakiwa ku drive change. Kwa sababu ndio wawe kwenye policies waweze kuzibadilisha ili ziweze kuwa friendly kwa hizi enterprises. Na wao enterprises walikuwa like second audience. Na wao tulikuwa tunawapata vipi
before we have this online radio, mm-hmm. na wao kwa sababu wengi, and then even that time the internet was not that much. Mm-hmm. Kwa tulikuwa tunatumia community radio stations. Okay. Yeah, so we had a network of about 21 radio stations all over mm-hmm. Tanzania. Ambao mlikuwa wao ndo walikuwa wana collaborate na nyinyi sasa. Sisi wao wana air. Mm-hmm. Sisi tunaproduce. You produce. Wao wana okay. Air, you okay. See? So ilikuwa kipindi cha muda mrefu, almost 6-7 years. Yeah, oh. Kasi, okay. Yeah. And all every right. year, tulikuwa tunaproduce over, yeah, 20 episodes. Tulikuwa tunaproduce sana. Kwa hiyo expertise kubwa sana kwenye kuproduce radio. Okay. Na mimi nakumbuka vizuri kabisa when I was a little. Mimi nilikuwa napenda sana radio. Okay. Unajua those kids wanacheza di matangazo. For real? Exactly. I can't imagine. Oh. Yo, jamani, wanaboresha inabidi tumpe boss challenge. Eh? Kumbe anajua kucheza bwana. Anacheza hadi kwenye matangazo. Exactly. jambo bwana. Like those matangazo ya Kimbo, zamani matangazo yalikuwa produced Kenya. Oh yeah, definitely, you know, yeah. Through Radio Tanzania, RTD, those days tunasikiza tangazo, lakini ni some, you know, like music jingles. Yeah, zile jingles, exactly. Yeah. Una cream everything, unajua huyu mtangazaji nani, Ahmed Kipozi, huyu spinning. Unawataja wote na unaweza kusema what's coming. Okay, yani unajua kabisa segments za show, exactly. za radio kuanzia asubuhi mpaka usiku. Yes. Wow, amazing. So, yes, so when I got this opportunity, I was so much into it. Okay. So much into it. So tukajifunza vitu vingi sana kuhusiana na production. Mm-hmm. So kwa sababu ile ilikuwa ni mradi ulivyoisha. Yeah. We had expertise, tunajua tuna equipments, we have studio, tuna kila kitu. Na unajua these, you know, donor fund projects zikiisha ndo kila kitu kinaisha. Yeah. Lakini mimi I said no, these things has to proceed. Hata kama hatuna hela, we need to think of ways tunaweza tuka generate income sasa bila kutegemea funds. Okay. Yeah, so tukaja wazo la kwanza ikawa tutengeneze studio ambayo tunaweza tuka rent out. Mm-hmm. Yeah. Okay. Yes, we tried that, we did. Alafu wazo la pili ikawa sasa, we have all of these shows. Mm-hmm. Zinaenda wapi? Na uwezi kuenda kwenye mainstream radio ukamwambia ti have these programs, I want you to air. Yeah. Alafu na hiyo kitu, hiyo mentality ya producers, radio station owners, wanaamini entertainment programs peke yake ndio zinauza. Oh yeah. You know, you're gonna get audience. Come of America, course, yani, that's the huge attitude for a lot of producers, exactly. A lot of, you know, people who are in media. Yes. They believe entertainment is the key forward, you know, to get the audience, to grow ratings, yes. Vitu kama hivyo. Yes, exactly. Sawa, lakini you can mix that. So unaweza ukafanya edutainment na ikawa yeah, unaona, interesting, beneficial, and yeah, of course educational and both entertaining. Yeah, exactly, kwa sababu nobody would like to hear some boring stuff. Yeah, hata sisi vipindi vyetu when we produce them kwa vina entertainment within, kulikuwa okay. na video drama, kulikuwa na music, kulikuwa na vox pops, tunaongea mtaani na nini. We try to make them so interactive. Yeah. Sawa, lakini sasa nikawa nawaza bado, and I tried kuuliza some radio station if they can replay this program. They were always would ask you for lots of money. Oh yeah. Yeah, that time nakumbuka tukoni nalipia kipindi up to 1 million or some more. Yo. You know, per show, 30 minutes. So I nikasema, naweza kweli kufanya hivi kitu? No, hapana. Lakini nikasema, sasa hii mentality ya watu lini itabadilika? Why don't we come up with a radio station ambayo itakuwa ina toa kipaumbele kwa such programs? No, kwa sababu sio watu wote wanahitaji tu kusikiliza habari za gossip, you know? Kuna watu wengine watahitaji some serious topic, kufunza, you know? To change their mindset, to learn through, you know, to be inspired. Nani. Yeah, definitely. Sandy nikasema, okay, let's try to start our own radio station. Ambo tutasema, tunaboresha radio station. Tutoke kwenye ile mentality ya kwamba tu ni entertainment peke yake na gossip. No, this is going to be an educational program. Tutaweka platform. Whoever has like a good content that's educational for youth benefit
would invite them. Okay. Yes. Wow, that's so amazing. Yeah. That's how it came about. Jamani msikilizaji, kwa wewe ambaye ufahamu, you can just go on www.boresha.live and you'll be able to see, you know, the platform itself. Lakini pia utaona pale inakwambia kwamba it's an online radio ambayo imefocus kwenye youth educational programs. You know, that was going to be one of my questions. Lakini nimependa kwamba director hapa ameweza kufafanua kwa nini boresha, lakini kwa nini content zilizopo ni hizo. Lakini swali lingine ambao kuna one of the audiences aliwahi niuliza huko nyuma, akanambia nine mainstream, when you're speaking of nine mainstream, what basically do you guys mean? Yeah, yani ndo alichoniuliza. Yes. Yeah, that's very, very good question. Sasa, kwa tunajua, mainstream ni vile vitu vimezoeleka, vipo, vinaonekana kwa haraka, those are mainstream. Yeah. Sasa, kuna certain pia art ambayo pia watu hawaioni sana. No, okay. Yeah, tunaita non-mainstream art. Okay. And educational programs. Kwa maana yake non-mainstream art ni zile sanaa ambazo zionekane sana. Non-mainstream music ni zile muziki mzuri, good music. Lakini hausikii, upati chance. Unaweza ukasikia muziki fulani ukasema, "Wow, that's good music." Sijawahi kusikia popote. Umewahi kusikia vitu kama hivyo? Okay. Yes. So, those kind of music ambazo zipewi platform kwa sababu tu labda pengine hazina, labda hazina ile trend. Oh yeah. Umeelewa? Yeah, kwa sababu trend. Most of the time, you know, people play music kutokana na trends. Trend, exactly. Yeah. Trend. Na trend, sasa hivi, okay, kuna hizo what they call labels. Yeah. Umeelewa? Labels. Yes. Kwa sababu yuko kwenye label ya fulani, anakuwa party platform, hana mtu wa kupush muziki wake ili uweze kusikilizwa. All of these we call non-mainstream. Wow. Sasa ndio maana boresha was there for all of this audience, for all of these artists, sisi tulikuwa tunataka to have your platform. Na what role, what do you, yani katika hiyo non mainstream art and music, unaamini ni kitu gani kitaboresha au kitasaidia vipi wasikilizaji wako na yule muhusika, the artist husika? How, like, what role do you think it plays kwa msanii au kwa yule anayesikiliza? Oh. When you play such non-mainstream music and art. So nilikuwa nasema kwamba labda tupe mfano. Yes, nilikuwa nasema ati wewe unapenda good music. Lakini haukutani nayo kwenye media ambazo zipo. Umeelewa, media ambazo zipo haukutani nayo. So tunasema haujapata alternative. Yeah. Kwa hiyo utalazimishwa kupenda mapiano, utalazimishwa kupenda labda nyimbo za mapenzi fulani, bongo flavor, umeelewa? Yeah. Una alternative music hujawahi kuisikia, hujawahi kuletewa masikioni. So sisi kwa kuileta hiyo tunakuwa wewe tumekupa option. Okay. So lazima usikize hii ambayo ipo. Okay. There's this type of music that you can hear and listen. Yeah. You know? Okay. Lakini pia even artist kwa sababu wao hawasikilizwi. Kwa lakini watakupata wewe kama audience. Hata siku tukisema kuna event somewhere ya these artists, you can go and support them. Unajua artist sisi raha yetu ni of course mimi mwenyewe ni artist by profession. I've seen some paintings, I've seen a lot of things that you've done. So that's amazing. Sisi furaha yetu ni kazi kuonekana. A real artist, ile inakuja baadaye sana. I'm telling you the truth. Ndio maana utaona hawa watu ambao mimi naita real artist. Wengi maisha yao ni magumu. Kwa sababu wao wako pale wanataka ile appreciation kwanza. You know, then money comes later. Yay! Mimi I have lots of challenge when I'm starting this. Kwamba kila mtu sema online utaweza, those kind of watu wapendi watu wanapenda gossip, hata sikiliza na nini, how are you gonna make money, you know? Furaha yangu kwa kwamba hii kitu ipo kwanza. Yes. You know, support I got from my family, from my lovely princess and wife saying you can do it. It was really enough. It was enough kabisa. Yeah. Watu wengi walikuwa waamini kama tungeweza ku sustain hata mpaka leo. Hadi leo. Aish. So that's the benefit. Yeah. Wow, that's amazing. Kwa kweli, kwa wewe ambaye umekuepo na sisi tokea hapo awali bwana, mmeweza kumsikia director anakuambia alipata
tunasema sio ni changamoto, sio niseme vigugumizi, vishawishi vibaya katikati hapo. Lakini akasema bwana, kwa sababu mimi lengo langu ni kupeleka non mainstream art, music and educational programs ziende ziwafikie watu mbalimbali, bwana tunaenda kufanya hiki kitu. Nakwambia do it all for love, lakini director bwana, tungependa kusikia your journey in short, you know, kwa sababu umeelezea kwamba ulianza hivi hivi na hivi. Initially it wasn't basically you wanted a radio, initially you were doing, you know, ulikuwa na collaborate and it was basically to promote SMEs, lakini baadaye ukaona bwana, this project is over. And how can I reach this community that I've been working with? How can I share the content that I have experienced with the people? So, unaweza kutuambia safari yako. Sawa, sasa project ile imeisha sasa. Sasa hapo unasema bwana, nataka niendelee. Yeah. We need to set up something ambayo itananiliyo. Nataka unieleze safari yako, jani yako ilikuwa vipi, were there any challenges, ulizovercome vipi, who are your key supporters, and ulivyokuwa unatuelezea mwanzoni, uligusia swala zima la we decided, we ni kina nani? Yani we want to understand, you know, because, you know, sometimes, you know, you may not see everything, yeah, but you understand kwamba, bwana, hiki tu ipo, lakini ujui struggles behind, you know. So hebu tuambie kwa kifupi kidogo lakini kwa mapana kuhusiana na your journey. Yes, yeah, yes. Thank you TK. Kwanza why natumia we? Unajua mimi siamini sana kwenye kitu cha kufanya peke yako. Na pamoja na mimi ndio nilikuwa na mawazo, pamoja nilikuwa najaribu kupush, lakini nyuma yangu always kuna watu. Unaona, kama sio familia, yani mke na watoto, marafiki, yeah, okay, ambao wana positive mind. Mimi napenda kuitengeneza community kama ni sisi, sisi tumefanya hiki, sisi tumeenda hivi. Sometimes naweza nikawa mimi peke yangu, lakini as I said, it's never. Yeah, kuna support somewhere. Kuna support. Mawazo. Uyoni. Unajielewa? Yeah. Mawazo, lakini pia hata ile push, ile drive ya kwamba let's do it. Do it. You can do this. You can do this. Izo, yani izo. That's ndo maana nafanya hivi. Unaweka we. Exactly. Okay. Great. Yeah. Leadership skills, nadhani mmeandika point hapo. Mimi bwana, hata dada wa kazi. Naamini sana nafasi yake. Yaani uoga simchukuli mtu poa, mtu yoyote. Mtu yoyote. Mlinzi, mtu atakayenifungia mlango, mtu atakaye kutana naye atakaye ni challenge na nini, wote na kuweka kwenye nafasi ya kuenda mbele. So safari ya boresha, as I said before, haikuwa rahisi hivyo. Yeah. Yeah. Lakini ilienda. Na nakwambia many times nimekuwa nikiwa naelekea kukata tamaa kwamba this doesn't work. Lakini kuna mtu Mungu atamleta. Tutafanya naye jani itaanza tena. Okay. Tutaendelea. Yeah. Hivyo. Yaani kuna mimi napenda sana kuwasikiliza watu. Mvimo kusoma vitabu, I read kidogo, lakini napenda sana kusikiliza watu. Watu wengi wanasema kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha yako. Yeah, definitely. Umeleo. You are because I am because you are. You, yeah. You know, na sio lazima wote ufike nao mwisho. Yeah. Na sio lazima wote, yani ulie, utalia kama utakuwa umepata disappointment na nini, lakini ile disappointment ilikuwa inatakiwa. So that otherwise you could not move. Definitely. Yeah, wanasemaga things happen for a reason. Exactly. Yeah. So since we started, tumekuwa na watu wengi, vijana wadogo. Mimi nilikosaga sana nafasi ya kupata support, ya kuwa mentored. Lakini nilikuwa natamani sana ningekuwa na mentor wa ile level ya kabisa ya kutoka shule. Kwa hiyo mimi wakati naona kuna vitu vyangu fulani vinaanza kukaa sawa, nilikuwa natamani sana watu wengine wasipitie hiyo changamoto kama ambavyo mimi nilipitia. So nilikuwa najaribu sana ku groom vijana wale wadogo ambao wanakuja, yani kwenye any areas ambazo unajua una uzoefu navyo, unavijua. Napenda kushare. So hata boresha wakati naanza. Watu wengi wamepita hapa sasa hivi they have their own businesses. Exactly. Yeah. Yaani watu wakubwa, yani unaelewa. Lakini walikuja hawajui chochote, yani hawajui kabisa anything. Hata kama yani not hawajui chochote, lakini kwenye mtazamo wa media labda, au kwenye mtazamo wa kukua. Ku expand growth, career exactly. growth on their angle. Okay. Nisisemi walikuwa wajui kitu, no, nobody.
yuko empty. Yeah, of course, nobody are here. Kwa hiyo walipita, kwa hiyo walikuja, kwa hiyo safari ilikuwa ni ngumu. Huyo anakuja, anashindwa kuona yale maono ambayo wewe unayo, ana drop, anakuja mwingine. Okay. Hiyo ndio ilikuwa safari. Kuna kipindi mnakosa kabisa hela, kuna kipindi nasema, kuna kipindi tuliwe kuzuia watu wasije kabisa ofisini. Hata miezi sita ilifika, nasema nobody should come, tuta play to music na nini, na niweze kulipa umeme. Kuna mtu anagawana, you have 10,000, nyumbani hamna umeme, boresha hamna umeme. You need to split, F5 labda huko, F5 huko. So that was... So that it can go on air. Exactly. Yeah. But then ukiona kwamba the people who are there helping out, unaona tena expenses ni nyingi, unawaambia jamani. Yes. For this meantime, iwe hivi, wow. Okay. Yes, yes.